hata ulisema hapo ni wapi? Hmm? Aki Aiswe alikuwa hapa. Mimi sioni mtu hapa ama yuko invisible. Aki alikuwa hapa kabisa. Alikuwa ameweka hapa, amehang huku. Sikiza madam. Ile mbio tulikimbia kiganjo iliisha. Wacha kutupigiza mazoezi hapa upuzi. Well, Mr. Detective, I think there must be an explanation. Unajua hawa watu ni watu wa kurukaruka kama grasshopper. Labda wameruka wameenda mahali pengine. Ama tuulize mwenye anauza pale pengine alimuona. Mare, pata kijiko sahani, kijiko hapo kikombe, chakula kulia nyumbani. Kijana, tunatafuta masai fulani anauza hapo, hiyo pande ingine. Unamjua? Nasema ukuu umemuona hapa, natosa na wewe kabisa. Unasema yule masai anakuaga hapa? Huyo. Au huyo masai leo yuko? Lakini kuna masai anauza nguo hapo. Saa zingine. Masai mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Resaina. Lakini, huu unamfanana. Nani? Wewe, mimi naitwa Doka Maua Dungu. The only plastic surprise kwaika gore. Mesikia, hata huyo Resaina alienda Loitokto. Lakini detective, umeona mimi sikuwa nadanganya, ninunuanga nguo hapo. Sikuwa nimeiba. Kweli hauko unadanganya. Hata hakuna mtu anasema umedanganya. Umetusaidia sana. Umetusaidia sana. Sana. Sasa turudi kwa gari. Kwani mnataka kunirundisha sel? Tunaenda swimming. Bwana detective, hii ni maneno tunaweza malizia hapa. Amesema aliuziwa nguo. Mbona tena mnataka kumrudisha huko ndani bwana? Tunampeleka kwa gari, simple. Ah, nyinyi ndio mnabebesha watu punda. Nini wewe? Nani unaongelesha hivyo? Ni nani unaongelesha hivyo? Sasa sasa vita. Bwana punguza bangi hapa, mnaibia watu alafu mnasema. Simbaye kikombe na sahani. Waache kuona haya. Kujeni mbaye. Nguo zangu na kazi yangu naingiliana wapi? Na kombe sasa hii mtoto ni madodo anakula. Ni ana bahati. Lakini ile ni fair. Mtoto si mwizi. Wewe unamtetea nini? Kwani unamkurishaga kwako? Hapana, si nafsi mimi. Hebu songa ni rinse besheni yangu. Auti. Lakini leo kufanyia michipo. Alikuwa tu ana joke. Nani alikwambia mtu anapenda jokes? Wewe acha. Kwani wewe ni oxygen? Eh? Jifunze kuishi na watu. Kwani hao wenye naishi nao ni maurunga ta? Auti hii kiburi yako inafanya watu wakakata. Watu ama genge la wezi. Wewe nani mwizi? Si wewe Jen. Kwani nani mwenyewe amesema hapo kando yangu? Hawiti. Usiniletee wewe Jen. Jen. Msamu nataka kwanza wa 3. Ngalio. Nyamaza hapo. Utakufinya kama ile Colgate ya mwisho kwa tube. Wewe kwanza unaka hiyo boga yako ilifinywa za sijui. Cheki urunga tano nataka kugonga nonsense. Ndio. Kana huko uangalie mtoto wenyewe. Na mimi mtu hata sikuja kuniongelesha kwa blog yako kwanza sifika njoo kesho yake peke yake. Ya nani hizi una nani nani ataosha hizi vikombe? Shivira, si bado sijamaliza. Anyway, hata hiyo sio yenye imenileta huku. Habiti niko na ka problem. Mimi siko comfortable venye hawa wasichana wanatiri tu mwada wazimu huko chini. Hata mimi siko comfortable. Na mbona una shida huko nje mkirukaruka kama swala mmefuatana? Madam mimi nilikuwa nawaambia tukeneze counseling. Na wakakataa kunisikiza, mimi nikawaacha. Ndio maana mbochi ni mbochi tu. Kwani wewe ni nani? Mimi ni domestic administrator. Na nimejaribu kuwasaidia hawasaidiki. Domestic administrator? Wacha nikuambie hivi ya witi. Na unisikize vizuri. Hizo administration zako na wewe, mudu mpigani huko. Mimi sitaki kusafisha hii nyumba kama kifuniko ya yoga. Unasikia? Nimesha tosheka. Nimesha kuambia nimedelete hawa wasichana na usikii. Witi niko very serious. Najua siku hizi unioni kama niko serious. Mimi ndo nakaa joka. Chuku kununa kakine siku ni mchezo mimi na wewe hapa tunikate ni rati. Hama ni rati ni kati. Uli nitakupaswa hii kichwa yako, itoe mawe ya 9x9. Siku daganyi. Kama kuna kitu ya kufanya eno ukewe huko sitini rupi. Yeah? Yeah. Mufanya kazi vizuri. Yeah? Kwani nakulipa gamshara ya nini? Saki, aki tu dance style gani? Zote tu. Okay. Mujia shake and feather tail. Ye ndiyo gani? Neka hiyo. Aya. Aya, mkono mmoja maringo, shingo. Hii, lose. Sumbuka nayo. Perfect! Lose. Morheso talo, hito levi. Morheso talo, enendo tali. Morheso talo, hito levi. Ah, no. Quelle est nos salons.
kwa likunda jono bodobi kwa letelobi. We, unafikiria nikikujua audition nilikuwa nimekuja ujinga kaa hizi? Unani waste ya time by the way, naenda kumichali yangu sawa? Kwa hivyo kumekuja disco matanga ama disco vumbi? Hapo nilikuwa nimekuja kesha? Ah, was never! You will never make it in this industry. In fact, you will never make it in life. Sisi ndio makartel wa industry. Hata system unit hawatoshi. We, najua Kenya anafanya huyu? Ako tu sawa. Makosa ya kitu gani umeletea watu gani hapa? Hey, ni haja story yangu by the way. Si tumemaliza. Fellow bana, fellow story gani tena ulikuwa unaongelea? Sungoje kwanza tuchome matumbo kuota kwanza. Hapana, unajua hii ni biashara bana, hii ni biz. Ndugu yangu. Acha angalau nitoe hata video moja sponsors waone. Anapofungua mfereji, kazi zitakuja hapa, kazi zinaenda kuja hapa mpaka nyinyi wenyewe mtatoroka, sikudanganyi. Mzito niaje. Wanyango ta criminal. Unajua yawani kama yeye kutembelea mtu kwake tunajua kuna shida. Ah, wachaga hizo. Mama pale. Sana tokio wajinga sana, si ndio? Kirote. Sema kazi kufie ka kuosha yote ni yangu huko. Na by the way, sasa ukinuna kuniambia utaambia nani? Unajua bado sielewi nani ndiye alipelekeanga huyu mtu hizo nguo. Kwani mmempata? Hapana. Tumepata kama alienda Roitoktok. Pole. Hiyo ni kusetiwa. Hata mimi nilisetiwa hivyo. Najua uchungu ya kusetiwa. Alafu kuna vile huyu mtu na huyu mwingine wanafanana sana. Watu wa gani? Huu Masai na huyo Mkikuyu. Huu Mkikuyu ametuambia naitwa Kamau wa Ndungu. Bas, Kamau wa Ndungu. Ngoja kidogo. Kebaba karefu hivi. Karefu kama sindano. Bas. Na ulisema Jambia anafanya kwa hiyo protein. Sasa Jambia anatoka wapi kwa hii story? Nimekuuliza, nijibu. Jambia anafanya kwa hiyo protein. Nilijua ni wao. Nilijua ni Jambia, ni wao. Jambia kama wadongo wanakuwa kama kara wa traffic na VJ hivi. Hawachanagi ni hao. Yaani walikunyoa na wako kupea paka ya kuosha.